Habari, kwa majina naitwa Iddy, ni graphic design. Kwa siku ya leo naomba nitoe ushuhuda wangu mawili matatu kwa yale nilojifunza katika career hii ya graphic design mpaka saizi nilipofikia. Kiukweli katika ujifunzaji kuna changamoto tofauti ambazo zinamkuta mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza na kufikia malengo. Lakini namshukuru mwalimu wangu Kadaga, amenisaidia kwa hatua moja au nyingine, kwa sababu nilikuwa nikijifunza mwenyewe, lakini nilikuwa sielewi ninachojifunza. Napenda kujifunza kitu lakini sielewi ninachojifunza. Kwa ushuhuda huu ambao mimi leo nautoa mpaka hapa nilipofikia, imenipelekea mimi mpaka kupata wateja, ni juhudi kubwa ambazo alizozifanya Kadaga katika kunisaidia kila hatua ambayo mimi nilikuwa nikijifunza masuala mazima ya graphic design. Nimejifunza graphic design ikiwemo masuala ya Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro, After Effects na software zingine ambazo naendelea kujifunza kupitia mafunzo yake. Amekuwa ni mchango mkubwa sana kwa yale ambayo mimi ninayoyataka, na amenisaidia katika kutimiza ndoto ambazo ninazozihitaji katika swala hili la graphic design. Naweza nikasema kuwa ni mwalimu ambaye anamsaidia kwa kila mtu ambaye anahitaji wa kujifunza jambo hili. Cha msingi tu ni nia, juhudi, na kuonesha respect kwa kile kitu ambacho anachokifanya. Yote kwa yote, nimekuwa ni mtu ambaye ninatambulika kwa baadhi ya watu kadhaa au watu wachache kwa hiki ambacho ninachokifanya. Na hakika nimefanya vitu vikubwa tu kupitia haya mafunzo, na nimefanya kwa uweledi zaidi ya mteja anavyohitaji. Ukizungumzia katika masuala ya kudesign logo, masuala ya kudesign flyers, posters na vitu tofauti, zote hizo nimejifunza kupitia kwa mwalimu wangu Kadaga. Yote kwa yote, naweza nikasema kuwa licha tu ya hapo, nimekuwa ni mtu mmoja ambaye ninafuatilia vitu tofauti katika hii, kutokana na maisha yetu ya sasa hivi yalivyo. Mtu anakutafuta, anahitaji kufanya kazi na wewe, anakuuliza kitu fulani, unamsaidia. Kama mtu anahitaji kujifunza, bwana anahitaji kujifunza hiki, kwa kile ambacho nilichokipata kupitia mafunzo yamenisaidia kwa mwalimu wangu. Aidha, kwa ushuhuda huu unaweza ukapitia katika akaunti yangu ya Instagram ya Iddy Creative. Nimeweka kazi tofauti ambazo nilizozifanya. Ukiingia katika peji yangu utaona kazi kadha wa kadha, na hii imenipa nguvu kubwa katika kufanya kazi zingine watu wanaonitafuta, na nafanyia kazi ambayo ilikuwa ya uweledi, kwa kuwa nimejifunza kitu na ninakifanya kwa uweledi. Mimi baada ya kuwa nimejifunza mwenyewe kwa muda mrefu, nilikuwa natembelea mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Nikaja nikaona content ya kwanza kabisa ya mwalimu wangu Kadaga. Hapo ndo nilipong'ang'ania na kumfuatilia. Nilimfuatilia, nikachukua mawasiliano yake. Ilichukua muda kidogo. Mpaka sasa hivi baada ya kukutana na Kadaga ilikuwa mwaka 2022 kama sijakosea, mwanzoni. Ndo nimeanza kufahamiana na Kadaga. Nilimtafuta, tukawasiliana naye. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ilinibidi tu nionane naye, na kuna baadhi ya vitu vingine tulikuwa tunashare kupitia mawasiliano. Hapo ndo nilipoanza kuchukua kozi zake, kujifunza. Kiukweli ilinisaidia zaidi, kwa sababu alikuwa na njia ya kumsaidia mwanafunzi kutoka katika hatua fulani. Wewe unapopitia zile hustling za kujifunza na ukapata mentoring ambayo yeye mwenyewe anaweza akakwambia, bwana fanya kitu fulani, jifunze vizuri, na wakati gani unatakiwa ujifunze. Hapo mimi ndo nilipopenda kuchukua kozi zake na kuanza kujifunza mdogo mpaka pale nilipofikia kusema yes, hapa hichi kitu nilichojifunza the best. Yani huyu ndo mwalimu ambaye siku zote nilikuwa ndo namhitaji.
katika kunionyesha sehemu ambapo ninapokwama, ninapohitaji kufanya kitu fulani, namtafuta ananisaidia. Kwa naweza nikasema kuwa sina mengi zaidi ya kuongea ni hayo, lakini Mwalimu Joel Kadaga ni msaada mkubwa kwa yule ambaye hajui chochote kuhusiana na karia hii ya graphic design. Kwa kikawaida walimu wako wengi, lakini kitu kinachopelekea mtu mpaka umtafute mwalimu, kwanza jiamini kwa kile kitu unachotaka kujifunza. Alafu mtafute yule ambao unaumwamini. Hata kama haumwamini, jaribu kufuatilia mafunzo yake, aidha katika mitandao yake ya kijamii, anavyofundisha. Tafuta mawasiliano, wasiliana naye, toa dukuduku linalokuhusu wewe kuhusiana na masuala mazima ya graphic design, atakusaidia. Kwa namna kumtafuta mwalimu ambaye atakayeweza kukufundisha wewe ili ufikie yale malengo yako. Cha kwanza kabisa, tafuta mawasiliano, maana najua kabisa kuna walimu wengi sana mitandao, ila tafuta mawasiliano, muelezee shida yako. Zewe utakavyo mwelekeza vile vitu ambavyo unavyohitaji, kama ni muelewa na anajua nini ambacho unachokihitaji, atakusaidia. Namna kunipata mimi na namna tunavyoweza tukafanya kazi katika swala zima la graphic design, unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano kwa namba zangu za 0752201154. Yote kwa yote unaweza ukaingia katika mtandao wangu wa Instagram, page yangu ya Iddy Creative, kuna kazi mule na utakuta mawasiliano yangu. Ukinitafuta tutafanya kazi vizuri, na hakika tutafanya kazi kubwa na wewe mwenyewe utaipenda. Hivyo.